Hujambo mtazamaji wangu wa runinga ya Ikonge, na shukuru sana kuwa mnatufuatilia. Tupo ndani ya mji wa Nyamira ambapo kwa sasa tunafuatilia shughuli ambayo inaendelea hapa. Tunafahamu kuwa Nyamira County ilibaki bila gavana. Hii ni baada na gavana aliyekuwa hapa John Obiero Nyagarama kuiaga dunia kutokana na ugonjwa wa corona. Na kwa sasa serikali imeona vyema kuwa Nyamira inafaa kuwa na gavana, na ndipo sasa wanamuapisha gavana mpya Amos Nyaribo, ambaye kwa sasa viongozi kutoka sehemu mbalimbali wameingia hapa siku ya leo ili kumkaribisha katika ofisi hiyo. Next, His Excellency is signing the certificate of inauguration. Please clap for that. He has finally signed the certificate of inauguration. Nimemwona Eugene, nimemwona pia gavana Ongwae, gavana kutoka Kisii County. Pia nimeona familia mwenda zake John Obiero Nyagarama wamempokea kiongozi huyu, wakisema kuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya kazi ambayo mwenda zake alikuwa amebakisha. And in that same tone, I want to ask you to support my friend Amos. Mama, I support engakine kea tigaire elinda kole emebango tata buate mwanchara nile mbia mwana. Kwa sasa nakukaribisha katika mkutano huu, jiunge nami ili tuendelee pamoja, tuone jinsi ambavyo mkutano huu utaendelea, na ni vyema pia kujua kiongozi wako ni yupi kwa siku zinazokuja. Uko tayari kusikia sauti yake? Yeah. Ya Nyaribo? Yeah. Uko tayari? Sasa wanaleta jukwaa yake. Wacha nipeane nafasi sababu hii officially sasa. We want to present to you the governor of Nyamira, His Excellency Amos Nyaribo. Sasa kuna entertainers wanaitona. Mambo waje tuweze kumkaribisha gavana wetu. Na nito. CS, the Corruption Honorable Eugene Wamalwa, the Chairman Council of Governors, Wycliffe Oparanya, Excellency Governor Ongwae, Deputy Governors Present, Mange, Susan Adowele, County Commissioner, Chance Maina, senior government officials from Nairobi and Nyamira, honorable senators, MPs, MCS, the speakers of Nyamira and Kisii County Assemblies, members of the Karachi 40 Estates, distinguished guests, ladies and gentlemen, I'm Chambo. First and foremost, I take this opportunity to thank God for giving us life and enabling us to hold this function. I'm humbled to stand here before you as the second governor of our great county of Nyamira, having taken out of office following the demise of our dear governor, His Excellency John Nyagarama. Before I proceed, let us kindly stand and observe a minute of silence in honor of our late governor,
His Excellency John Nyagarama. Ni shughuli tu za kawaida zimeendelea na jukwaa hili kwa wageni kutoka katika jukwaa hili na jukwaa ambayo imekuwa na wageni wakubwa ndani ya mji wa Nyamira. Ni kutokana na gavana aliyekuwa gavana wa Nyamira ambaye alikufa John Nyagarama. Shughuli zake zimechukuliwa na gavana mgeni ndani ya mji huu Amos Nyaribo ambaye ameshika ushukani. Je, yapi raia wanatarajia katika hatamu zake za uongozi? Jiunge na sisi katika Ikonge TV, tutakufahamisha mengi kila yanapochipuka katika kaunti kuu ya Nyamira. Nakutakia siku mwema na ushinde salama.